wenzangu, Wajakoya Junior, chama yetu ya Bangi. Vuta Bangi, Bakisha Matcho. Mada number one, mambo na maandamano. Wale watu wanaume wananjaa hii Kenya, muende kwa barabara. Mimi kiongozi wangu, George Wajakoya, hajaniambia tuende kwa barabara. My president, Raila Molo Dinga, hajaniambia Wajakoya Junior, tuende kwa barabara. Siendi kwa barabara. Ukisikia uko njaa na umeoa, uko na shosho, babu yako, weka shosho mbele. Ama ukiangalia babu yako ndiyo yako na umri mingi, weka yeye mbele, weka mtu kulingana ile umri yako nayo. Enda kwa barabara, sisi wenyewe hatuendi kwa barabara. Tulikuwa tumeanza maandamano vizuri. Na mimi Wajakoya Junior nikawapangia vizuri, nikawaambia tuweke maandamano ikue shift. Kama uko na bibi, kama uko wewe umeoa uko na bibi, bibi yako aende asubuhi. Arudi saa 6, pea yeye mawe yenye umebakisha. Aende kwa maandamano. Arudi jioni. Wewe pia aenda. Mkasema mimi navuta bangi. Sasa hii maisha imepanda. Mnatuambia tio unga sio ni pesa ngapi? Unga ni cheap sana. William Samoei Ruto, fanya kazi. Weka unga kilo moja, 1,000. Lita moja ya mafuta, 2,000. Kutoka Kayole mpaka town, weka 5,000. Rent, single room, weka 10,000. Chai kikombe moja, 5,000. Tuli, unajua, nyinyi mnasema hey. Kulikuwa na wakati wa campaign. Party leader wangu George Wajakoya alitembea hii Kenya yote. Mkasema oh, modoyo yule ni modo wa fagi. Raila Molo Dinga katembea kila mahali. Mkasema eh, mudhuri oyo demogoroki. Saidi sisi tunakula huo umogoroki yetu. Nyinyi ndio mlifuata ndugu ya Yesu Kristo mkule hiyo. Kitu nataka kuongelea ya mwisho. Mtu alikuwa anauliza eti William Samoei Ruto anafaa pay percentages ngapi kwa ile kazi amefanya. Ukianza pay William Samoei Ruto 0. Ado simpe 0.5, simpe ae 0. Ya mwisho, mimi ningependa kuambia Mungu. Kitu ya kwanza Mungu. Kama mtu alikuwa kufe leo, weka tu kifo yao mtu pause. Hata kama alikuwa ICU, weka yeye pause. Chukua William Samoei Ruto, enda nayo. Next week. Mr. Speaker, 1 minute. Next week, ukiona mtu ako ICU, weka kifo ya huyo mtu pause. Chukua gashago, enda nayo Mungu. Ikifika hiyo wiki ingine, mtu ako ICU, weka kifo yake pause. Chukua Didi Nyoro, enda nayo. Ikifika hiyo wiki ingine, weka pause. Weka, chukua Millicent Omanga, enda nayo. Mr. Speaker, santi. Santi, namalizia.